Naibu Rais, picha ambazo zinasagaa sasa hivi zikimuonyesha pamoja na Larry Madowo, and of course ni exclusive interview ambayo wanafanya kupitia kwa kituo cha CNN. Unafahamu CNN ni kituo kutoka pale Marekani ambacho kinatazamwa na dunia mzima. Hivyo basi ni mahojiano ambayo yanaendelea pale na yatakuwa yanakuja kuwekwa wazi. Lakini hata hivyo kumbuka kwamba Naibu Rais sasa hivi wakati wote siku ya leo basi natarajiwa kuweka mtangazo ama kuweza kuaddress the nation, swala kubwa zaidi ambao kila mmoja na ngojea. Lakini kikubwa yote 9-10 ni kwamba ameweza kupatana na Larry Madowo na wameweza kufanya exclusive interviews. Na baadhi ya mambo ambayo tulikuwa nafuatia, tutakuwa nakuja kufahamisha, na fahamu zimesalia chini ya siku 21 kuelekea tarehe 9 Agosti. Hivyo basi mambo ni mengi, masande yatakuwa machache. Karibu. And of course, don't forget to subscribe. Jina langu ni Umache, straight out kutoka TNG, jijini Nairobi. Let's meet to the next video. Bye bye.